Tuendelee mtazamaji. Wahisani binafsi wa makampuni wametakiwa kujitokeza ili kufadhili miradi ya elimu ya msingi nchini bila kuiangalia serikali. Haya yalisemwa wakati kampuni ya Nation Media Group ilizindua matumizi ya magazeti kwa mafunzo, yani newspaper in education, ukipenda pia NIE, katika shule ya msingi ya Bungoma DEB, kaunti ya Bungoma. Shule ya DEB ina idadi ya wanafunzi wengi katika eneo hilo, takriban wanafunzi 1,200 na walimu zaidi ya 100. Aidha, shule hiyo itanufaika kwa kupata magazeti 30 ya Taifa Leo, vilevile magazeti ya Daily Nation 20 kila wiki. Sisi kama shule ya Bungoma DEB huwa tunakuwa na masomo ya ziada katika saa ya lunch. During lunch time, usually we have a library lesson that the Nation Media is supplying us with the newspapers, Daily Nation and Taifa Leo. We are able to give to our children during that time. They sit and read through the newspapers and Taifa Leo. Our children are able to build their language. Ni mradi ambao kwa kweli unapiga jeki wanafunzi shuleni, wanaweza kutumia vile vitengo mbalimbali vya magazeti kama nyenzo ya kuweza kujiandaa kwa mitihani yao ya kitaifa. Shindano la insha kwa mfano katika gazeti la Daily Nation na gazeti la Taifa Leo ni jukwaa mwafaka kwa wanafunzi kuweza kujizatiti na kuweza kuboresha uandishi wao wa insha mwishoni mwa mwaka, licha ya kwamba pia